Chama cha Jubilee sasa kimeamua kuwa wadhifa wa naibu wa spika katika bunge la Senate utapewa seneta wa Uasin Gishu Profesa Margaret Kamar baada ya kuondolewa kwa Profesa Kindiki Kithure aliyetajwa kukaidi kanuni za chama hicho. Kiranja wengi Senate, seneta Irungu Kang'ata amesema kuwa maseneta wengi wa mrengo wa Jubilee wamtaka seneta Kamar na kuwarai wengine waliomezea kiti hicho kumpa nafasi ya kuongoza. Sisi wengi tunaonelea kwamba tuende mlengo wa Profesa Kamar, kwani la kwanza chama chetu cha Jubilee ni chama ambacho tumapatia wanawake nafasi nzuri kabisa. Tunaamini katika usawa wa jinsia, na pili hatutaki tuoneshane ya kwamba yale ambayo yamekuwa kitendeka katika Senate ni kitu ambacho kinaendea kabila fulani. Wenzetu wa pande ya NASA tumeweza kuongea na wao, na vile naona ni kwamba hata Tuesday itakuwa kila mtu anamuunga mkono.